Nataka nishukuru members wa bunge la mwananchi Jakaranda. Kweli hali ni ngumu ama hali sio hali. Kila mahali ukienda watu wanalia. Popote unaenda watu wanalia. Hata wale walijaribu kujazia UDA kura maana hawakuwa nayo ndio wanalia zaidi. Nimekuwa kikomba mahali kulikuwa UDA. CUF wamegeuka wote. Wanasema baba akisema tu pir wote kwa barabara. Kwa hivyo tunataka tuseme Mr. Speaker, inji yetu saa hii mahali imefika. Iko kwa danger. Na mwenye anaweza komboa inji ni Raila Amono Odinga. Mwingine amekuja hapa akasema ya kwamba ati katiba inatambua Ruto. Katiba inakulisha. Kuna siku katiba imekubalia chakula. Sisi tunatambua Raila Amolo Odinga kama president. Na kama wewe utambui Raila, itabidi uhame Kenya venye Mungu alihama Kenya. Mungu alihama Kenya akakimbia. Sasa yako huko Tanzania. Mungu angekuwa Kenya, mambo ya Shakahola haingekuwa inafanyika. Hiyo mambo ya Shakahola Mungu hawezi itikia. Mambo ya Shakahola ni mambo ya Freemason, mambo ya nominati. Mr. Speaker, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga leo ameleta earthquake kwa matanga. Walikuwa wamejipanga na baba pia alikuwa amejipanga. Mr. Speaker, leo baba Raila Amolo Odinga amemake historia kwenda kuika kwa wenyewe. Hata Rigathi Gachagua nimeshangaa leo anaamuka kwa heshima ainainamia Raila hivi hivi. Hata Uhuru mwenyewe Ruto anaamuka kwa kiti anazalimia baba kwa heshima kwa sababu anajua Raila ni nani. Mr. Speaker, mpende msipende, Raila Odinga ni moto wa kuotea mbali. Na mimi nataka niambie watu wa UDA, lazima kiongozi kuwe na umbwa za kubweka, umeweka kando kando. Hata ukienda kuinda swara, kuna ile umbwa mtu anatembeanga tu na inanusa harufu. Ukiachilia hiyo umbwa pap, lazima swara ishikwe. Na leo Ruto ameshikwa mateka. Ameshikwa koo. Umesikia baba akisema Ruto amefanya na mimi kazi kwa muda mrefu. Ananijua. Mimi naona akipiga huko kelele na nyamaza tu, atatulia tu. Umeona Ruto akijibu? Amenyamaza. Na Mr. Speaker, leo ndio tumejua wabunge wale tumechagua ni wajinga wote. Azimio ndio wabunge warefu. Wabunge wa UDA ni wajinga wote. Wanaenda pale kuambia Raila wacha maandamano. Hawawezi tetea mwananchi waambie Ruto wacha mambo ya tax, shukisha unga ndio maandamano sukue. Kila mtu mwenye alikuwa anaamuka baba acha maandamano, baba acha. Kuonyesha baba ni guji. Na tunaambia Ruto, tunakuambia saa hii umeishaisha kidogo kwa sababu bado watu wanaongea. Kama hiyo maongezi haitaenda sambamba, baba akipiga kipenga tutakukujia. Saa hivi nyo tunaongea, watu 7000 kutoka IPZ wamefutwa kazi. Au watu 7000 watajiunga na maandamano. Saa hivi tunaongea hivi, venye Ruto alisema nywele lazima ikuwa na tax, kampuni ya nywele inaenda Uganda. Au watu wa nywele tutakuwa nao maandamano. Saa hivi nyo tunaongea, kampuni ya maisha imefuta watu 3000. Au watu 3000 tuko nao kwa maandamano. Kwa hivyo tunaambia Ruto, Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikimalizia bora ile Amolo Odinga
mahali Kenya imefika saa hii, lazima tumesema atukomboe. Katika Biblia, Musa, wakati Mungu alimutuma kwenda kutoa wana wa Israeli katika jangwa, na Musa akaenda na akapambana, ilifika wakati Musa nguvu zikamuishia, sauti ikatoka juu mbinguni. Mungu akaambia Musa, tafuta vijana 80, toa kitu ndani mwako, weka ndani mwao. Wakati Musa alifanya hivyo, wakati alikuwa anainua mikono, Musa alikuwa anashinda. Wakati alikuwa anaweka chini mikono, wana Israeli wanachapwa. Kwa hivyo tukienda maandamano, Raila atashinda. Tusipanda maandamano, Raila atashindwa na Ruto. Na sisi kama wananchi tumedemand, tumeamua raundi tu ikikuja, lazima maandamano tutaenda. Sawa sawa. Kwa hivyo Mr. Speaker, tumeagree na wananchi ya kwamba maandamano it is the must, watu waende kwa barabara. Asanteni sana. TV, habari za kuaminika kila wakati, kila mahali.